ani ani ni ber ni ko ni tiamokin ako chim ngaro wisdom that you're going to give these young people. This is a so ni ber ni abala yango to limo ke singe dingini mambere izo zote. It is high time we bury the wars we have over cows, and people are now fighting over BBI and which and what communities BBI going to benefit. The BBI now is about Uhuru and Raila. What about Pokot and Turkana? Wenye BBI ni wale walikuwa wanadharau ile punguza mizigo ya Aukot kwa sababu Aukot ni Muturkana. Wakaanza kusema punguza punda, matusi. Na sasa wanatuletea BBI. Kama BBI haina kitu cha kusaidia Waturkana, Wapokot na other pastoralists, atuoni, it is dead on arrival, even in parliament. Naam, kwingineko ni